jeshi mmoja anayehusika na biashara hiyo ya kukodisha silaha. Tashughulika na sasa shida yule jamaa tunafanya na yeye ana insist kujua ni gani. Nimekuambia ni ya 16. Ya 16. Tafadhali sasa. Tashughulika, mimi nikikushauri ni kufanya. Hata subiri kupigia juu mzali mpige simu. Sawa. Akamzeka kama ni atokee akuje nayo sasa nikamwambia kwanza tiasari na wewe. Asitoke nao ndo kuja nao mpaka ishili. Mzee nisha mungana ya sasa nisha ungea nae nimaweka na wana juwa. Pia takayo bizi, zikuwa tatu sasa hiyo bizi zimeende mekwa kwa moja. Hata mzee mwenye korongara kini sasa shughuli safanyi ishili. Mazungumzo, baina yao yaliendelea kwa siku kadhaa. Tunaweza meet kesho saa 4 kamili. Saa 4? Ile area yetu. Sasa, tupata na hapo sawa? Pale mosque. Ile, najua. Okay, sawa. Taniulize. Mani iko huko ama iko ile base? Ile base ile. Tuliondoka afisini tukiwa na uhakika wa kupata silaha yetu ya kwanza. Tukidhani kuwa tunaelekea eneo la Dandora, lakini mambo yalibadilika. Na tukaelekezwa mtaani kia Michael. Alafu amekupa mzigo? Amenipa mzigo ninayo. Tumekonfirm ile kitu tunataka sio. Tunaondoka tukiachana hivyo. Asije kwenye maenda. Okay, sawa, nakuja. Baba. Nipata. Okay, ni gani sasa? Ni brownie. Na tutaangalia kama iko safe. Kana risasi ndani? Haina risasi. Badala ya Seska, tulipewa bunduki nyingine tofauti. Hatukuwa na budi ila kukubali tuliopewa. Hapa hakuna nafasi ya kulalamika. Ni real. Sasa tukatafuta risasi sahihi tufikie hapa. Tuone kile kilichotoroka. Haina chochote. Usijali, haina risasi zozote ndani. Hii ni bastola tuliopokea katika barabara ya Thika. Kwa sasa tumeweza kuthibitisha kwamba bastola hii ilitoka kwa mwanajeshi mmoja anayefanya kazi hapa katika Langata Army Barracks. Tumekuwa tukijaribu kufanya mkutano naye, lakini masharti yake yalikuwa magumu na hatari sana kwetu. Afisa huyo wa kijeshi na wenzake walitaka tuandamane nao katika safari ya kununua shehena kubwa ya silaha. Bastola hii ina gharimu shilingi 1,050. Na bado tulikuwa na kiu cha kutafuta silaha zaidi. Mara hii tuliamua kutafuta bunduki aina ya AK-47 ambayo mara nyingi hutumika katika vita. Tulizungumza na maafisa kadhaa wa polisi waliokuwa wanaendesha biashara ya kuuza silaha za aina hii. Nimebeba zaidi ya 30, niko na 32 hizi vitu nimebeba. So huko mbele naweza fanya kitu ni mess. Unajua hii kitu sio tu unapitia kwa barabara kienyeji. Kwa hivyo lazima nikuwe mwangalifu. Ndio nisikutie na shetani na mimi sijitie na yeye lazima pia. Baadhi ya wahusika walipata fununu kuwa hatukuwa wanunuzi halisi bali wanahabari, na tulianza kupokea vitisho. Mlikuwa mnataka kuua nani? Mlikuwa mnataka kuua nani na hiyo bunduki? Na wewe ulikuwa unataka pesa? Ngoja, pesa yenu iko nayo. Mtajua mjui. Afisa wa polisi aliyetambulika kuwa Morris alitutapeli fedha zetu. Hiyo story kata kabisa. Kufikia wakati huu tulikuwa tumegundua kuwa maafisa hao wa usalama wanunua bunduki hizo kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia na kisha kuzisafirisha kisiri hadi jijini Nairobi. Baadhi pia wakisafirisha silaha hizo kutoka mpaka wa Kenya na Sudan Kusini. Tuliagiza tulichotaka, na baada ya siku kadhaa afisa mwingine tofauti wa polisi alijitokeza
na kupitia kwake tuliagiza bunduki aina AK-47. Ya mimi niko chonjo kama shilingi moja ya zamani. Eh, mali niko nao. Na kufumba na kufumbua, tuliletea silaha hiyo katika eneo moja la kuegesha magari hapa jijini Nairobi. Nilipokea na kufuliliza hadi afisini kwetu. Bunduki aina AK-47 nimeipokea tu dakika chache zilizopita. Jamaa mmoja ameisafirisha kilomita 600 kunifikia hapa jijini Nairobi kupitia kile kinachoonekana kama mtandao wa kusafirisha silaha za aina hii jijini Nairobi. Jamaa huyo ni afisa wa polisi, na kwa sasa tunayo bunduki hii ndani ya ofisi zetu. Bunduki aina AK-47 ina gharimu kati ya shilingi 80,000 na 200,000. Maafisa wa polisi wanaoendesha biashara ya uzaji wa silaha kama hizi wanapata faida kubwa. Kufikia mwisho wa taarifa yetu, tuliweza kupata bunduki mbili kwa kutumia njia za wahalifu na kupitia kwa maafisa wa usalama. Ilikuwa ni rahisi sana, jambo ambalo bila kutia hofu. Kwa Mwitimbe, Citizen TV.